Inaonekana huko Meganya imenyesha sana. Tumestukia tu maji ya usiku. Nilikuwa nalala, nikaamuka. Nikaambia mtoto, ni nini unasikia umemwaga maji? Akaniambia hapana, sijamwaga maji. Kuamuka, nikaamuka, kuangalia ni maji. Nikaenda kuamsha mzee, msaidia toa tumulike hapa. Kuamuka hivi, kuangalia nyuma ya nyumba, maji inapanda kutoka na mtoni ikipanda juu. Ni sasa nikaamsha mzee, nikaamsha jirani yangu. Nikamwambia maji imefurika. Sasa tukajaribu kuokoa kila kitu, hakuna, tukatoka tu. Tukaenda bila kila kitu, ikabebwa kuku, chakula, hakuna kitu kwa nyumba hata, na nyumba imeenda na kila kitu, maji. Sasa ombi langu ninaomba hivi, serikali kama itaweza kutusaidia. Hatuna ene, hata nguo hatuna. Documents ya watoto, kila kitu, hakuna kitu tumeokoa. Mimi naitwa Chausilubia. Mimi naishi hapa. Sasa kitu kama saa 10 nikaona maji imefunika kitanda. Nikaokoa tukuku kidogo, nikachukua nikatupa juu ya kitanda. Mimi nikatokea juu ya mabati. Sasa ndio nimekuja hapa pa kwa barabara. Mimi naishi kwa hii nyumba hii. Na saa hii tunapalilia mahindi. Tukichoma tu makaa kidogo kidogo. Mimi hapa naishi kama miaka 20. Na sijaiona kitu kama hii ikifanyika na muna hii. Leo hata watu ya ile hii wamestuka sana. Tu zote simeenda na maji sote. Naona tu sikienda. Na hakuna ile kitu unesawokoa. Hata wenye wamekuja hakuna kitu wanesawokoa pa. Na inaonekana hii mfu itaendelea tena. Mahali naishi ni hapa. Penye munaona saizi. Penye mefurika hivi. Hizo ndio manyumba tulikuwa tunaishi. Si mimi nilikuja hapa kikazi tu, kibarua. Sasa ni kuhustle tu. Jana tulilala, haikuwa imenyesha. Ikaanza na manyunyu kidogo hivi mpaka asubuhi hivi, kitu saa 11. Kujaribu kutoka nje acha ndogo. Kufungua mlango hivi, nimepata maji simeloa hapo nje. Kumbe ni saa hizo ndio maji inaingia. Kufungua mlango hivi, sasa maji ikaanza kuingia ndani. Haa, nikaambia watoto tutoke. Hakuna chochote tuliokoa. Nilikuwa na kuku wapo. Kuna kuku ilikuwa nalalia, mayai, ikaenda na kuku. Faranga ilikuwa 9, yenye ilikuwa imekongolewa. Ikaenda sote. Ile manguo niko naye ni hizi tu. Hata hii masilipas niliomba asubuhi majirani. Chochote sijaokoa hata. Hata chakula sahi, hata sijakunywa chai. Naomba tu serikali kama ingekuwa na uwezo ituangalie. Kwa sababu kuna manyumba, hii manyumba ilikuwa imefika pale hiyo. Kuna rumi 3 silienda. Ya huyu na jamaa mwingine anaitwa Onyango. Vitu sote sikaenda. Hata malazi hakuna hata moja. Fadhali tu tunaomba usaidizi kama serikali wanaweza kutusaidia. Sasa nikiwa Jackson ndio ninapigia simu nikaambia vitu imeenda yote. Maji imejaa kwa shamba. Sasa kufika nikakuta maji kweli imejaa. Vitu yote imeenda, kuku ilikuwa, mahindi, maharagwe yote imeenda. Na nini, na mashini ilikuwa kwa nyumba. Sasa usiku wa kuamkia leo asubuhi,
masaa saa 10:30 mpaka saa 11. Jirani yangu mama huyu au mzee akaniita. Jirani, wewe unalala na maji imejaa kwa nyumba? Kuamka tu hivi nikapata maji imejaa kwa mlango. Kufungua tu ikanigonga tu pop. Nikarudi ndani ya nyumba. Kitu yenye niliokota tu kutoka kwa nyumba ni ile blanketi kwa nimejifunika. Hizo zingine nikawacha. ID, nguo, unga, chakula yote yenye ilikuwa hapo imeenda, na hata nyumba imeanguka. Si unaona tu imeanguka. Saisi na otherwise sina shati. Niko tu hivyo. Naomba tu waisani, serikali nayo pia ingilie, na serikali ya county ije tuangalilie, tusaidie tu kiasi. Juu hii kitu imetokea tu ghafla. Na wakaaji hapa wanasema hii kitu haijatokea. Ni hii ni kitu ya kwanza. Haijatokea kwa miaka. Na hata wao wanashindwa iko vipi hivi. Kulingana na maoni yako,